Na kesi inayohusu mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno iliendelea kusikizwa hii leo, ambapo shahidi alielezea mahakama kwamba Sharon alitaka kutambuliwa kama mke aliyekuwa gavana Okotho Bado na kuishi maisha ya kiwango sawa na kile cha mke wa Bado. Shahidi huyo Lawrence Mule, mwakilishi wadi wa zamani aliyekuwa mpatanishi kati ya marehemu Sharon na Obado, alielezea mahakama kwamba Sharon alitaka kununuliwa nyumba Nairobi au Kisumu na gari la kifahari pamoja na kupewa shilingi milioni 5 kila mwezi za kumsaidia kujikimu na mtoto wake, jambo ambalo halikumfurahisha Obado. Touching matters in question. Shall be the truth. Shall be the truth. Nothing but the old truth. Nothing but the old truth. Okay. Kindly speak louder so that the accused person can hear you. Okay. Okay. Good morning. Morning. Thank you.